Leo nitaongelea kitu kinaitwa kwa nini meza ya Bwana. Meza ya Bwana ni kitu kinafanyika kwa ajili ya ukumbusho. Lakini nakwambia kwamba meza ya Bwana ni kumbukizi. Na ukiona kitu chochote kimewekwa kwenye kundi la kukumbukwa, maana yake nyuma ya hicho kitu kuna falsafa. Falsafa ni imani anayokuwa nayo mtu. Kwa kwenye kumbukizi, falsafa ni imani ya muasisi ambayo ataitoa siku hiyo ili iendelee kuleta nyama kwenye hilo jambo. Na hata ukisikia watu wanapishana, wanaongea kuhusu meza ya Bwana, ni falsafa ya Yesu. Kuna kitu tunataka tukumbuke kwenye falsafa ya Yesu. Ndio hicho kinatupa sababu ya kukumbuka meza ya Bwana. Meza ya Bwana ina falsafa yake. Ina vitu ambavyo Yesu akasema, fanyeni hivi kwa ukumbusho. Ishu haikuwa Pasaka. Kwa sababu meza ya Bwana imeibuka siku ya Pasaka. Lakini haimaanishi ndio ilihalalisha kwamba Pasaka ibadilike kuwa meza ya Bwana. Waliila Pasaka kama kawaida. Pasaka ilikuwa inachinjwa mnyama. Ukisoma kwenye Kutoka sura ya 14, mnyama amechinjwa, damu yake baadhi wakaweka kwenye milango ili malaika anayekuja kuua wazaliwa wa kwanza awe anaruka nyumba zenye damu, anaenda nyumba ambazo hazina damu za Wamisri, anaua. Ndio maana inaitwa Passover, Pasaka. Hata siku hiyo ambayo Yesu anakula Pasaka na wanafunzi wake, walikula Pasaka kama kawaida, wamechinja kama taratibu zao zilivyo. Lakini kukaongezeka kitu ambacho ikawa ni mkate na damu. Lakini ilikuwa ni mzabibu na mkate. Na mkate wenyewe ni ule ule aliyoagiza Mungu. Mkate usio chachushwa ambao hauna amila. Halafu ni lakini namna alivyowalisha Yesu, akawa anawaambia ili wakumbuke, kuna maneno Yesu aliwaambia kabla hawajakaa kwenye Pasaka. Aliwaambia zimebaki siku mbili, mwana wa Adamu anaenda kutolewa sadaka kwa ajili ya ukombozi, kwa ajili ya lile alilolijia hapa duniani, kwa ajili ya ile kazi kubwa aliyoijia. Sasa leo tutaila Pasaka, lakini tunapoila Pasaka mjue kuna watakaonisaliti, kuna watakaonikana. Shetani ameruhusiwa awapepete kama ngano, lakini baada ya yote hayo mimi nitawajilia Galilaya. Kwa hiyo akawa nawapa mkate, anasema huu ndio mwili wangu. Kuleni kwa ukumbusho. Fanyeni hivyo. Wakumbuke nini sasa? Wakumbuke hiyo falsafa alikuwa anawaambia. Wakumbuke maisha aliyoishi nao. Wakumbuke namna ambavyo Yesu alikuwa mwalimu mwema kwao. Wakumbuke namna alivyowafundisha upendo. Wakumbuke vitu vingi. Kila falsafa ni nini? Ni ile kitu kikitokea, alafu mnaweza mkaanza kuwaza, angekuwa mke wa Yustak angefanyaje? Angempiga. Mwingine angemsamehe. Mwingine kuna kwa hiyo hizo ndio falsafa zake kwenye hilo jambo. Pia ya falsafa ya Askofu Masanja ni kuamini kila mtu akiwezeshwa anaweza kuwa bora. Kila mtu, yani kama anahubiri basi kila mtu anaweza kuwa mhubiri, yani safi. Kikubwa msiangalie anaanzaje. Kikubwa angalieni, wekezeni maujuzi, mawe skills, wekezeni kwake. Atakuwa sawa. Amen. Ndio maana hii madhabahu ni uhuru kwa kila mtu kuhubiri. Askofu wetu haamini katika kufukuza. Yaani kwamba amekuchoka kiwango cha kukufukuza kanisani au kukutenga kabisa yani kwenye huduma. Haamini. Ana njia zake za kukuadibisha, ana njia zake za kukurudisha. Kuna madhabahu zingine ukiwa ni muumini, wewe ni muumini forever. Kuna vitu ambavyo Yesu alikuwa anavipitia kama Yesu. Leo angekosa sehemu ya kuabudu. Hebu imagine Yesu angekuwa ni EAGT, MTAG mwenzetu, Mpentecost. Halafu ndio umekutwa, amekutwa, anapapaswa na kahaba, anapakwa mafuta. Nini kingetokea? Eh? Angetengwa. City? Ndio maana alikuwa ana falsafa zingine ambazo wengine kuzipokea ni kazi. Analetewa mwanamke, anaambiwa ni mzinzi, alafu anaambiwaje? Anawaambiaje? Ambaye hajawahi fanya. Kwa sababu nye mmeona hili moja. Lakini mmehukumu, mmetukana, mmefanya nini, mmedokoa mboga. Si ajabu kuna mwingine hapo kaiba mchuzi ndio kaja huku kwangu kumsemelea huyu. Kuna vitu na nye mmefanya. Hiyo ilikuwa ni falsafa ambayo inapingana na falsafa za kifarisayo. Niwekee kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari
wa 56. Inawezekana ukawa unajiuliza ni nini ninachokumbuka ninapokula mwili, hiyo damu, hiyo meza, hiyo juisi, hiyo kama ni mzabibu, kama ni nini, chochote utakachopewa, unakumbuka nini? Unaposherekea Pasaka unasherekea msalaba. Lakini tunaposherekea meza ya Bwana, tunasherekea sisi kukaa ndani ya Kristo na Kristo kukaa ndani yetu. Iwe ni kitu ambacho kila siku, kila wakati, kila saa kinakukumbusha kwamba Bwana, niko ndani yako nawe uko ndani yangu. Ninapokula hii, ninapokunywa hii damu, nijue kwamba uko ndani yangu na mimi nipo ndani yako. Amen. Kwa maana anasema hapo, aulae mwili wangu na kuinywa damu yangu kaa ndani yangu. Hiyo ni ya kwanza. Unarudia tena, aulae mwili wangu na kuinywa damu yangu nami kaa ndani yangu. Hivi ni vitu viwili tofauti kabisa. Wewe kuwa ndani ya Yesu Kristo na Kristo Yesu kuwa ndani yako ni vitu viwili tofauti. Hapo anasema, aulae mwili wangu na kuinywa damu yangu yukaa ndani yangu. Hilo ni jambo linajitegemea. Halafu aulae mwili wangu na kuinywa damu yangu nami hukaa ndani yake ni vitu viwili tofauti. Hivyo unapokumbuka mwili wa Yesu na damu ya Yesu pale msalabani, kumbuke uhusiano wa hesabu iliyokamilika kati ya wewe na Kristo. Unafahamu wanandoa? Meza ya Bwana ni kama ile pete. Ni kama hii pete. Kila anapoiona hii pete, maana yake akumbuke yale maneno aliyokuwa anamwambia mwenzake hapa, katika uzima, katika ubaya, nitakuwa pamoja nao. Ili kuna nyakati ambazo hakuna I love you baby, lakini kuna kiapo kinaendelea kuzungumza. Hakuna I miss you honey, bado kipo, hamuuani, hampelekani wapi. Kwa nini? Mmetulia, kuna falsafa yenu ilishazungumzwa pale madhabahuni. Na ndio maana hata ikatokea mtu akaachana, hawezi kuwa na amani mapema. Haiwezekani. Haiwezekani. Kiapo kinafuatilia. Kwa sababu unapooa hauoi kwa ajili yako. Naweza nikakupa sababu 10 mtu akioa, lakini kwa nikupe 4. Mtu unapooa ili mtu akae ndani yako na wewe ndani yako, mnaoa kwa ajili ya nini? Cha kwanza ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Mungu amekutafuta wewe, amemtafuta na yule, kuna kazi fulani anataka iende pamoja, jana waunganisha. Ya pili, mnapooana ni kwa ajili ya generation, muanzishe uzao fulani hivi. Ndio maana inaitwa uzao wa Ibrahim, Isaka, Yakobo. Kuna line ambayo Mungu anakuwa anafuatilia na anaweka kitu. Tatu inakuwa ni kwa ajili ya maono. Vision. Pewa mtu kwa ajili ya maono. Sasa ukikuta vimeparanganyika, maana yake hivyo vitu havikuwepo. Wakaoana wakule na wakule. Yaani mkachukua mke wa mwingine na yule akachukua mume wa mwingine, vikikaa hapo havina hiyo line. Vitapasuka. Tunasherekea ukumbusho wa kukaa ndani ya Yesu na Yesu kukaa ndani yetu. Ni Yesu mwenyewe kasema kwamba unapokula mwili wangu na kuinywa damu yangu, ujue unakaa, kuna kitu kinaitwa kukaa ndani, halafu na mimi nimekaa ndani. Sasa Wakristo wengi sana, ni Yesu Kristo amekaa ndani yetu, lakini sisi hatujakaa ndani. Yeye ndiye anayekuvuta, njoo tu ibadani. Kuna siku unaweza kukaa ndani yangu. Njoo tu fanya hivi. Njoo tu fanya hivi. Kristo Yesu kukaa ndani yako, alafu hakuna matokeo yake yatokee huku nje, maana yake hiyo ya kwanza tayari yeye kakaa ndani yako, anatangulia. Lakini wewe unakuwa bado. Yesu mwenyewe alionyesha namna alivyokaa kwa Baba. Ukishasema mimi nimekaa ndani ya Yesu, maana yake vitu ambavyo anafanya Yesu amekutuma wewe, kuna kakeki kakumegea. Kwa hiyo utaanza kuvifanya hivyo vitu kama yeye ambavyo alikaa ndani ya Baba, na akasema kukaa ndani ya Baba ndio huku, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka nikaimalize kazi. Kwamba umefika safari salama ni jambo moja, lakini uliifanya kazi ya nani? Yesu akiwa ndani yako, cha kwanza anabadilisha utaratibu wako. Ndio maana kwenye Wakorintho wa 2:5-17 anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ya kale sio haya mavazi, yani sio kwamba sasa ulikuwa unavaa Kiislamu sasa unavaa Kikristo, sio hiyo. Umekuwa kiumbe kipya, maana yake unachukua maelekezo mapya, unachukua kazi mpya, unachukua majukumu mapya, unafanya yale ambayo sasa yeye ndio anakutuma na mpaka uyamalize. Wengi tunakazana, unadhani kuingia ndani ya Yesu ni kumalizana na anasa za dunia.
Kwa hiyo unakuwa na tiki. Huu mwaka Mungu nisaidie. Yaani kutukana, kubisha, sijui fanyaje, usasi lazima ni nini viishe. Ukimaliza mpaka Desemba unasema sasa nimekaa vizuri ndani ya Yesu. Sio hiyo. Hiyo ni vitu vinavyokurahisishia hiyo kazi uliyopewa na Kristo uifanye vizuri. Unaweza kuachana navyo. Ili vitu hivyo unapoachana navyo unaifanya ile kazi vizuri. Haina maana umeachana na hivyo vyote. Mbona kuna wapagani wameachana na hivyo vyote? Hawahubiri na wewe hauhubiri. Hawaibi, hawafanyi chochote. Wapo, lakini kwa nini ni wapagani? Kwa nini wewe ni Mkristo? Kuna ziada gani imeongezeka kwako? Majukumu. Kuna kazi umeshapewa kwamba hii kaifanye mwanangu. Na utakuwa unaisikia. Hata ukija kanisani unasikia kazi yako inapofanyika hata na mwingine unakuwa unaisikia. Kama wewe nilikuhubiri utasikia tu, hata mtu anapohubiri unasikia kufurahi, unasikia ungempokea na mic, unasikia kama vile mbona angehubiri hivi na vile. Kama ni kuimba, ukiona watu wanaimba, sio kila mtu anapenda kuimba. Kwa maana yake yeye hana shida na chochote kingine. Hii habari ambayo tunajitayarisha kwenda kuula mwili wa Kristo. Kwanza umeshajua kwa nini tutakula? Nimesema tunachokumbuka ni hiki 56. Aulae mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu nami. Hiyo hesabu hiyo ndio moja ya vitu. Vipo vingi lakini moja ya vitu nakumbuka ni hicho. Kwamba wewe sasa sio mtu tu bora mtu. Yaani usijifananishe na yoyote mtaani. Kama wewe umeshamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, usijifananishe na yeyote. Wengine wanaposema mafuriko yatatuua, wewe unakuwa kwenye upande wa kusema sitakufa maana nitaishi kwa sababu kuna mtu yuko ndani yangu. Wengine wanaposema hali ya uchumi hii sijui kama tunatoboa, wewe unasema tunatoboa maana hatuishi kwa pesa ila kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha mwenyewe. Wengine wanaposema mambo hatuyaelewi, hautafika, unasema nitafika kwa sababu sifikishwi na gari, ninafikishwa na neno. Amen. Inawezekana unavyoishi sasa hivi umeshaanza paka kukufuru. Yaani kama wale akina Elifazi walivyokuwa namwambia Ayubu. Inawezekana kuna mambo yanaenda kwako unasema hapana. Mbona sina amani? Au Mungu ameniacha? Au kama ukiwa kwenye nafasi kama hizo ndio unahitaji sasa upate ka ukumbusho, ule meza ya Bwana, ule mwili, ili ukumbuke kwamba wewe na Kristo hamuachani leo, hamuachani kesho. Imeshatokea, imeshaingia. Hamuachani kiraisi, hakuachi kwa sababu hauna ada. Yesu eti hajakuacha kwa sababu eti kwa sababu huna kodi. Hapana. Utapita misoto lakini unapita naye. Ndio tofauti yetu na wengine. Yaani sisi tofauti yetu ni kwamba tuko na Mungu anayesema na samaki, tuko na Mungu anayesema na hiyo kodi, tupo na Mungu anayesema na matatizo. Amen. Tupo na Mungu anayesema na shida zako. Amen. Tupo na Mungu ambaye yeye hababaishwi. Amen. Ndio tofauti ya sisi na ulimwengu. Wanaposema wale ni wa mataifa, wamekosa nini? Hawana Kristo. Hawana connection. Kristo ni connection ya moja kwa moja na Mungu. Hawana connection. Kwa hiyo hawalipati neno likitumwa. Litatua wapi? Kwa hiyo unapofanya kula meza ya Bwana, inakukumbusha your mutualness. Inakukumbusha uhusiano wako na Kristo. Kwamba wewe sio wa peke yako. Angalia njia zako. Mbona umejisahau? Mbona umekuwa mwingine? Mbona hauoneshi badiliko? Mbona hauoneshi kusonga mbele? Mbona hauoneshi kupiga hatua? Mbona hauoneshi matunda? Mbona hauna upendo? Mbona hauna umesahau? Umesahau ule muungano wenu na Kristo? Umesahau? Kula sasa hiyo meza ya Bwana. Afu kumbuka kwamba aulae huu mwili akaa ndani ya Kristo. Kwa hiyo mimi ninapoula ninakaa, ndio maana ya kukumbuka.